Gavana wa Kisii Simba Arati alizua mjadala mkali na waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuhusu kamishna mteule wa kaunti ya Kisii Joseph Kibet. Viongozi hao wawili walikabiliana vikali huku wakilaumiana kwa kufadhili ghasia katika kaunti hiyo wakati wa mazishi ya mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Kisii Daniel Nyaribo aliyeuawa. Mkuu huyo wa kaunti alimshutumu Kibet kwa kuegemea upande mmoja akidai msimamizi amekuwa akiwapendelea viongozi wa Kenya Kwanza katika eneo hilo na kusababisha Machogu kuhusika. Kwa upande wake, waziri wa elimu alimshutumu Arati kwa kuwatumia vibaya vijana katika kaunti hiyo kuwakashifu viongozi wakati wa mazishi. Hii ilikuwa baada ya Machogu kupigwa na butwa alipokuwa akisoma hotuba ya Rais William Ruto. Hii mambo ya 500 over 400 inazungushwa ni upumbavu. Tutasimamisha hii ushenzi, alisema kabla ya kuondoka jukwani bila kumwalika Arati. Katika hotuba yake, mkuu huyo wa kaunti alimueleza waziri huyo akisema na nanukuu maneno yake, ukiona hii kelele yote ni wezi ambao tumekanyaga bomba walikuwa wananyonya. Huyu county commissioner haezi tisha sisi. Haya yanajiri wiki chache baada ya Arati kuzozana na mbunge wa Mugirango Kusini Silvana Sosoro katika kisa kilichoacha watu wanne kujeruhiwa. Tukio hilo pia linafuatia Arati kufutilia mbali mkutano wa mashauriano wa sekta mbalimbali ulioitishwa na Machogu kushughulikia hali ya ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo ambao pia ulinuia kupatanisha mkuu wa kaunti hiyo na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro. Gavana huyo alisema hatahudhuria mkutano huo mahali pasipojulikana, akisema kuwa waziri hajamkumbatia kama gavana aliyechaguliwa kihalali. Na nikinukuu, nilimshinda na Rais William Ruto alimteua kuwa katibu wa baraza la mawaziri. Arati alisema katika kanisa Katoliki la Nyansakia eneo bunge la Bomachoge chache Jumamosi wakati wa sherehe ya Silver Jubilee ya dada Mary Margaret iliyopambwa na askofu Joseph Mairura. Zidi kufuatana kushiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.